the cost of the courses. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. So I want to tell all parents in Kenya, the letters that you received from universities indicating the cost of the course your child was going to attend to, those letters are misleading. We are going to instruct the universities to issue new letters from today that will indicate how much a parent is supposed to pay and not the cost of the course of their child. Because we want to make sure that every child in Kenya has access to education. And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs. Tumeelewana jameni? Kuna barua wazazi walipata kutoka my university. Na hiyo barua ilikuwa na pesa gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe. Na leo tunatoa barua ambayo itamueleza mzazi kiwango ya pesa anahitaji kulipa. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna loan, kuhakikisha kwamba kuna scholarship, hasa kwa watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kutosha. Tunaelewana jameni? So we are going to issue new letters so that we can provide clarity on what parents are supposed to pay, if at all, vile tumekuwa tukifanya pale mbeleni. Kwa hivyo, watu wa Ugembo, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hii mjengo, mimi ninaanzisha leo hapa. Ndani ya mwaka moja na nusu ntarudi hapa. Tunaelewana? Nyinyi watu wa Borabu, mnasema nikuje Borabu. So, mimi nauliza nyinyi. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi. Yani, amuku ningojea huko Borabu, mmenikujia hapa chache. Eh? Mumeniletea invitation? Eh, mumenikujia? Ndio nikuje kule Borabu? Mumetumwa na nani? Sasa muende mpeleke habari, mwambie president anakuja. Sawa. So watu wachache, mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tumeungana. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Bomachoke chache. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali tuungane kama serikali ya Kenya, tuungane wananchi wote? Si Waswahili jameni wanasema umoja ni nguvu? Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, mimi nimesema ya kwamba inafika wakati katika nchi ama taifa ambayo mambo ya interest ya nchi, umoja wa nchi, maendeleo ya nchi ni ya muhimu kuliko matakwa ya sehemu ama ya kabila ama ya dini ama ya chama. Sisi wote tunataka tuungane tuwe kitu kimoja, watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Na mimi nawauliza watu wa Kisii jameni, mkubali tuungane? Kisii mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane nione kwa mkono, wala wanasema tuungane? Mimi naona tumemaliza referendum ya kusema ya kwamba tuungane. Si hiyo referendum imepita ya kuunganisha Wakenya wote, ama mnasemaje? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa. Wacha kabla sasa niseme mambo yale mengine, wacha nimuite naibu wa rais awasalimie.
Mnajua Bamachoge Chache Hamjambo Biamore Muko Salama Mimi ndio naitwa Rigiji. Nimefika hapa tuonane macho kwa macho. Na mimi nimefurahi kumsindikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing. Kwa sababu watu ya hapa Gusii mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira. Kwa sababu mashamba yenu ni kidogo. So nyinyi mkuje muishi hapa kwa orofa, orofa ya saba, ya nane, mteremuke muende kwa mashamba, jioni murudi kwa orofa. Siko na mna hiyo? Mutawekewa lift ama mutapanda na stairs? Eh? O mnataka lift? Stairs diyo msuri diyo mfanya tis. Alafu rais wetu hapa katika area hii ni wakulima ya kahawa na majani chai. Na kwa mambo ya kahawa, rais akituongoza, tumeweka shilingi bilioni 7 ya kulipa madeni ya zile factories ambaye officials walikuwa wamechukua madeni ambaye imeumiza wakulima. Na tunauliza hao officials, serikali ikishalipa hiyo pesa kwa niaba ya wakulima, msiigie kwa madeni wapya. Na kama mtaigia kwa madeni, tuko na madeni, tuko na pesa katika cherry fund ambaye ni ya 3% interest. Pia mambo ya majani chai tunaendelea kutafuta soko ndio wakulima waweze kupata mapato. Na hapa tulipata increase ya 12% kwa sababu ya kutumia ile bolea ya subdressed fertilizer. Kwa hivyo sisi tunataka muweke bidii kwa kilimo, tujenge manyumba muishi huko na muendelee kuwa wengi vile mko wengi. Si ndio? Unajua pale kwetu sisi tunaheshimu nyinyi sana. Kwa sababu biashara ya matatu mumetufukuza na tumekubali. Manyumba nyinyi ndio mnajenga, mnakodisha sisi vile mnataka. Hata juzi jela tulikuwa tumesidisha nyinyi, mnataka kutufukuza huko. Lakini mkitaka kutufukuza jela tumekubali. Tumekubaliana. Wangapi wanasema rais aendelee kuunganisha Kenya ndio tuongee kitu kimoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Biyamole, biyamole, biyamole. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Morogo se moyo. Bwana morogo se moyo. Your Excellency, welcome so much. Ukiangalia hapa, ukiangalia ile ngambo ile, ukiangalia kuna watu wengi sana wamejaa mpaka kwa kwa maduka huko juu. What we need here is a bridge. Ukiangalia hii housing, hatuna bridge kutoka hii mpaka side nyingine. Wanazunguka huko karibu na Nyabishongororo. Naomba tafadhali utuwekee bridge hapa kwa ngambo ile. Alafu kitu ya pili, ulitupea maji, unakumbuka ukiwa Nyamasege? Ulituambia 150 million maji. Lakini ukiangalia hii mto ni kubwa sana. Walienda wakatoa maji mahali inaitwa Mosora, Bobasi kwa Simba. Sasa naomba uongezee maji, uongezee pesa. Hii maji ikiwekwa pesa mzuri, najua Ugembo is a municipal. Tafadhali tupe ile maji kama ya Kigati, ile maji kubwa. Isaculate hiyo Ugembo mzima tupate maji. Elebia usere bobe. Taribu ya higo. Another thing, Your Excellency. Barabara ya raw volume, umeona vile imetembea iko sawa. Inaendelea iko karibu kumaliza. Lakini hapa ndani kuna barabara zenye hazikuingizwa. Ukiingia hapo karibu tulige tuki, kuna barabara inatoka Sameta Junction inaenda paka Ikoba. Kuna ingine nakata hapo katikati inaenda paka Misesi na itanga sani tuntaitabago. Kuna ingine pale from Nyamasege inaenda Ripati inaenda paka Riongoro. Kilomita kidogo karibu 20. Na hapa ndani kuna kura. Kilomita kidogo, Your Excellency. Nchiri chingecho. Ukiangalia hapa vile tuko hivi, hii stima umenipea maximization ya around 100 people. Lakini hii block inataka three phase, inataka stima yenyewe. Hiyo transformer itabaki hapa. Si atupe transformer ingine hapa, surrounding ingine hapa. Ndiyo sasa hii baki kwa housing. Another thing, kuna kura project hapa, kilomita mbili. Ilipewana last financial year. Inaanza hapa tu, inazunguka mpaka Sameta Junction. Uyo contractor ajairudi hapa. Naomba uongee mambo hayo. Alafu akija, atuongeze ongeze. Ukiangalia huko hiyo ni market, hatuna tamaki. Zinaendelea kuzunguka hapa ndani. The last one. Unaona mahali ulishuka, umetuwekea
SP project ya soko inaanza hapo. Na shukuru sana watu wa housing. You have a very able team. The PS, the contractor, kuna project manager hapa. Vile soko inaendelea, kuna medical college hapa. Unajua kuna hostel Rusemanga tukifungua, unakumbuka last time? Paka saa hizi, start 50 million. Naomba. Si atupe medical college. Najaribu kuijenga na CDF. I'm almost done with it. Esa yamake, ndoko mwake rambu ya munato, ete maangiwa ambasada. Ulitupeanga ambasada. Maangiza ambasada here. Now in our constituents we are sorted. Naomba ukipata hata commission kidogo, utupe. Haa watu wa machoke burabu. Mwesimu wakija hapa, sisi tukwa moja. Tupange tuede machoke burabu. Ya mwushe excellency. Wacha nimalize. Sinimalize. Hiyo gembo, sikiza kidogo. Hiyo gembo inaitwa Gucha. The Kisii County kuna 9 constituencies. Yaani watu hapa wanatoka South Mugirango mpaka Kisii ofisi ya Simba kutafuta service. Naomba tafadhali kwa hili referenda mumesema hivi. Si ungesema Gucha County hapa tukae wenyeji hapa. Hiyo ndio yangu ya mwisho. Hata karibu sana. Asante kwa kutupea hospitali na mama mingi ubarikiwe sana. Daraja mheshimiwa amesema. Hiyo daraja tutajenga hapo. Musikwe na wasiwasi. Na hii hii transformer tutaongeza transformer ingine. Ndio muweze kupata stima hapa watu wote wa hapa. Si namna hiyo? Na huyu unajua huyu Alpha amenizoea sana. Sasa munasikia ati anasema ati barabara kilomita 20 ni kidogo. Nyinyi hata kwa hesabu yenu kilomita 20 ni kidogo kweli? Lakini kwa sababu ni mtu ya bidii, wacha niende ningangane nione vile nitafanya. Sina mna hiyo? Na hiyo kazi ingine yote amesema tutashirikiana pale kwa mahali tumeshuka pale. Ni kweli ege tugi eh? Pale ege tugi, nimekubali, bwana PS Hinga yuko hapa. Mimi nataka Hinga, pale kwa hiyo KMTC. Mimi natoa amri tujenge hostels ya hiyo KMTC, vile huyu mjumbe wenu amesema. Nimekubaliana jameni? Wacha nichukue nafasi hii, nimuite Barongo. Please. Aya, asante sana. Aba machoge ba minto ba cha chembu ya mole. Mwaroli renche, enga kiende onzi mubuate nyangi ingo chinde nacha. Mheshimiwa Rais likuwa nasema, bo machoge ya juu, no bo machoge ya hapa, sisi ni jamii moja. Leo kwa mara ya pili, tumekuja kumezea mate yale ambayo wana bomachoge chache wamepata. Sisi tunaamini kwamba ndugu yako akipata na wewe umefanya nini. Asanteni sana wana bomachoge Borabu ambao mmekuja hapa. Mumeonyesha kwamba ni ukweli kilio changu cha kuomba rais akuje bomachoge Borabu ni kilio cha kweli, na hakika amekubali kwamba he has saved the best for last. Sindio? And also good things come to those who do what? Who wait. So, Mheshimiwa Rais, asante sana for the generosity of showing us. We are really, really, really eager to welcome you in Bomachoge Borabu. Na asante sana. Congratulations, Alpha. Aye. Bomachoge oe. Mbiyamore. Mheshimiwa Rais, karibu Bomachoge chache. Bomachoge chache ni one of our constituencies ambayo
iko katika eneo la Bomachoge yote mzima. Mheshimiwa Rais, vitu mbili peke yake. Ngoja tu, MC amesalimiwa na Rais, ataongea baadaye. Sawa sawa. Aya, Donya ataongea, Usura ataongea, Jada ataongea, hiyo timu yote. Sawa sawa. Aba Machoge no omuri. Mogo ogete. Nikubalie niseme hili. Mheshimiwa Rais, hapa hii hospitali ambayo iko hapa, watu kina mama ambao wanapata watoto kila siku ni 25 in this small town. Kwa hivyo ni it's a big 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 thing. We have put 100 million to this hospital. You did promise your excellence that you will give us 200 million. How I wish that this, because again health is devolved as it were, tusikue na shida, ndiposa tuhakishe kwamba hiyo hospitali imekuwa isaidie. Na hii ni municipality mpya. Achari hata ile mambo ya kupanga bado ni bodi peke yake imeingia. Kwa hivyo tunahitaji hiyo hospitali ambayo itasaidia watu wetu, inasaidia watu wa South Mugrango, Bobasi, Bomachoge, Borabu, hata Bonchari sometimes. Hata kule Bogere. No, kule inaitwa Jaluoni wanasema Bogere, unajua ni Bogere. Kwa hivyo hii na hii mto, your excellency, kama tuweza pata hii maji, it comes from all the way from Nyamira. Hii kama tuweza fanya kitu kimoja kama pale China vile wanavyofanya, itaweza leta hii town ikuwe mpya. Hiyo tunaomba. Kitu ya pili, mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu ulikuja hapa juzi ukafungua hii barabara, imemalizika. Iko karibu kumalizika, is around 70, mheshimiwa Alpha. 70% iko karibu kumalizika. Tunashukuru. Lakini mambo ya maji imekuwa kwamba ni shida hapa. Na tunashukuru karibu milioni 200 ambao umepeana kutoka serikali kuu ikuje hapa yahakisha there is a litigation. Kule Bomachoge, Borabu, your excellency, we spoke yesterday about Mekubo water project ambayo mheshimiwa Ongwae yuko hapa walifuatilia kutoka Austria. Na nataka niseme kwamba hao watu wako tayari, vile uliniambia next week I'll give you the proposal. Mwisho, wacha niulize wananchi watukufu, mnataka tushikane kama wa Kenya tupeleke nchi ya Kenya mbele? Mko tayari? Sasa juzi chama cha ODM kilinipea deputy party leader. Murifurahia? Sasa nataka nimuulize mheshimiwa Rais, mimi nitawaita mkule. nitaita nyinyi. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe endelea kushikanisha serikali na wale ndugu zetu ambao tumekupea kutoka chama cha ODM. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tumekubaliana kwamba mheshimiwa Rais lazima aongoze hii inji ndipo izizame. Unajua juzi karibu tuanguke zote. Lakini kwa sababu amehakisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndipo akachukua ya Kinambadi, Joe, Oparanya na mimi pia katika mimi unajua sasa ni gavana, tutashirikiana kwa sababu niko na serikali. Abantu amintu igendo kio mwelio ntage temba sabe mwenzi. Watu wa Bobasi najua mko hapo kidogo, nawasikia. Mheshimiwa Rais atakuja Bobasi vile atakavyokuja kule Bomachoge, Borabu. Kwa hivyo atapokuja, yale maendeleo ambayo yamefanyika hapa utapeleka. Mheshimiwa Rais, hii constituency iko na wodi 3, Bobasi iko na 9. Ni kubwa, inatoka kule Ujaluoni mpaka Masaini. Lakini uzuri, mheshimiwa Alpha ameuliza hapa,
million. Tunatarajia kwamba ukija huko, soko hilo litafunguliwa. Ndio mimi nimesema hivi. Nilienda nikatafuta pesa kule Ufaransa. Nimeenda nikatafuta pesa kule kwa EU, kule Brussels. Na tumepata pesa na hapa Kisii tumewapatia bilioni mbili ya kuunganisha watu 1031 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa leo. Hii South Mugirango yenu hii. Nimekuja hapa na nimeenda mahali inaitwa hapa Riasuta. Itabonge. Hii itabonge nimeambiwa iko na maneno. Lakini sawa. Sindio? Nimeenda hapo kuanzisha hiyo mradi. Hapo itabonge hapo tumeweka pesa milioni saba, nyumba 110, kila mmoja atawekewa stima bila ya kulipishwa pesa yoyote. Na sio hapa Riasuta peke yake. Hii South Mugirango yote tumewapatia milioni 285 ya kuunganisha stima watu wengine 4,500 hii sehemu. Na tayari contractors wako hapa kufanya hiyo kazi. Tunaelewana jameni? Si kila mtu apate stima nyumbani? Si ndio? Hatutaki stima ati iwe ni starehe ya wadosi. Tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi. Ama ni aje watu wa hapa South Mugirango? Ama ni aje watu wa hapa Etago? Sisi tumekubaliana namna hiyo? Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu wakati nilisimama hapa kuomba kura yenu, nilisema mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Si namna hiyo? Na wakati huo mliniambia ile soko imeanza kuregea sana. Si ndio? Sasa nimekuja hapa tumekubaliana na Soro. Yeye amenipitishia pesa kule bunge. Sasa niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya Etago hapa. Ninyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima. Tumewapatia bilioni 1,100,000 ya kujenga hizi masoko kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Nyinyi kama wananchi wa sehemu hii, mkizalisha chakula yenu, mupate storage hapa, mupate cold room hapa, mupate market hapa, ndio kilimo yenu iweze kuwasaidia kupata pesa. Tunaelewana jameni? Unajua ukizalisha ndizi ama mboga ama hiyo ingine ikose soko, si wewe unaenda hasara? Kama mukileta hapa hakuna cold room, inakaa siku moja inaharibika, si wewe unaenda hasara? Sasa tumepanga kutakuwa na soko hapa, msiende hasara. Tutakuwa na cold room hapa, msiende hasara. Tutakuwa na storage hapa, ndio mambo yenu ikuwe sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nimeambiwa na Usoro kuna soko ingine huko inaitwa Nyamaya. Hata hiyo ya Nyamaya iko boda pale, nimeweka pesa tutajenga hiyo soko. Tumeelewana jameni? Mimi vile vile nimekuja hapa Kisii kwa sababu ya kuungana na nyinyi. Najua bado tuko na shida ya barabara. Si ni kweli? Mimi naenda kuanzisha barabara ingine leo. Lakini yenu ya hapa, mimi naelewa. Huyo Soro ameniambia hii barabara mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha. Si ndio Soro? Hii ya kutoka Nyanzembe kuja Etago kwenda Kenyenya. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa. Kwani Mungu niona? Mbona mnaka? Mimi nilikuwa hapa tukijenga hii barabara. Sasa nimerudi tena. Mimi nataka tena niwahakikishie. Sasa tuko na hii barabara ya kutoka Etako kwenda Ekona mpaka ifike Nyamaya. Ipitie hapo imali inaitwa Mogenda. Ama? Alafu Nyabonyo. Kuna mjamaa mwingine hapo anataka kunipoteza. Tumeelewana?
hiyo barabara mimi naenda kuipangia pole. Hey. Nyinyi mchunga msipande wengi, hiyo kitu itaanguka, mtawaumiza. Tumeelewana jameni? So hiyo barabara yenu, huyu mjumbe wenu ameniangaisha. Ananiambia tena nipange pesa niweke kwa hiyo barabara. Nikasema kabla sijaweka pesa, wacha nikuje nifanye public participation. Mnasema hii barabara ijengwe ama ilikuwa ni maneno ya usoro? Nyinyi ndio mmemtuma? Ati barabara ijengwe? Hebu nione wala anasema tumemtuma. Sawa. Kumbe ile maneno ya usoro uliniambia ilikuwa ukweli. Bure ningekustaki kwa hii watu. Ama namna gani jameni? So mnasema hiyo barabara tuweke pesa? Tujenge. Ndio muweke na mufanye biashara. Tutajenga kama mtanihakikishia mtafanya biashara. Mtafanya biashara? Na kilimo mtasukuma mbele. Kwanza nyinyi watu mko wazuri sana. Mnajua mmenisaidia sana. Kwa sababu wakati nilipunguza gharama ya mbolea, nyinyi mmezalisha chakula nyingi. Mpaka mumelisha Kisii. Na hata mkanisaidia kulisha Wakenya wengine. Wale walikuwa wananipiga kelele ya unga, siku hizi wamenyamaza. Sindio? Kwa sababu nyinyi ndio mmefanya mambo. Sindio? Si ile unga ilikuwa 200 na kitu, sasa mmeteremusha mpaka imefika karibu 100 na kitu. So mimi nataka niwaombe watu wa hapa Etago na watu wa South Mugirango, tuendelee na kazi hiyo. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo program ya kuhakikisha kwamba kuna mbolea ya kusaidia wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi, wakulima wa mimea yetu yote, hiyo mbolea itazidi kufika hapa kwenu. Tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inasonga mbele. Tumeelewana jameni? Mimi nataka niwahakikishie vile vile, vile tunafanya hii kazi, tumeshirikiana mjumbe wenu, sisi wote tumekubaliana mpaka county government ya Kisii, tumekubaliana tunatembea pamoja. Bwana Simba, mama county, watu wote tumesema sisi sasa ni team moja. Watu wa dunia hii tunakubaliana? Na leo mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Etago, na nataka niwatangazie Wakenya wote ya kwamba mambo ya masomo katika university na TVET tumeweka mpango kamili. Juzi zilitokea mabarua kutoka university ikiweka pesa ile gharama ya course ama ya masomo ya mtoto. Hiyo ilikuwa ni makosa. Sasa nimeambia wizara wafanye kazi na universities na TVET ili watume barua ambayo sio gharama ya masomo, watume barua ya kumwambia mzazi ni kiasi gani atalipa. Na leo hizo barua zinatoka katika mambo yetu ya higher education, na kila university na kila TVET itatoa barua ambayo itahakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma university ama TVET kwa sababu ya uwezo wa mzazi. Wale ambao hawana uwezo, serikali ya Kenya tutawalipia. Tumeweka basari, tumeweka scholarship, tumeweka loan, tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Ile maneno ya kusema ati watu wanaenda kufanya harambee, hiyo maneno mimi siwezi kubali. Kwa sababu tuko na pesa ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Tuko na scholarship ya serikali, tuko na loan ya serikali, iko scholarship kwa county, iko scholarship, iko maneno ya basari kwa constituency ampaka ata ward. No child in Kenya will have to go and conduct a harambee because we have enough basaries, we have enough scholarship, we have a loan facility that will make sure that every child in Kenya goes to school. Kwa hivyo, I have given directions this morning that universities issue new letters telling parents how much they are supposed to pay, not telling parents how much the cost of the course is, because they are misleading parents and they are causing unnecessary anxiety. We have enough facilities. We have increased money available for higher education from 45 billion to 82 billion. So we have enough resources to make sure that all our children in TVET,
in universities have access to scholarship, have access to loan, and each child should learn without the impediment of the ability of their parents or their sponsors or their guardians to give them the resources for them to go to school. The government of Kenya will facilitate. Tumelewana? Wazazi mnanielewa? Najua mimi nazungumza na nyinyi hawa hapa na mimi nazungumza na wale wengine hawako hapa. Si ndio? Ndio wa Kenya waelewe ya kwamba tuko na mpango mzuri. Watu wa South Mugirango, mimi nataka niwashukuru tena. Na niwaulize jameni, si mnajua nilitengeneza serikali juzi ya kuunganisha wa Kenya wote? Sasa nimekuja kuuliza nyinyi. Nyinyi mnakubali tuunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuungane ama tutengane? Nimesema hivi. Inafika wakati ambapo umoja wa taifa letu la Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu kuliko matakwa ya viongozi, kuliko mirengo ya vyama. Sisi wote nimesema tuungane ili tuweze kufikia malengo ya umoja, ya maendeleo na ya kupeleka Kenya yetu mbele. Kazi yetu sisi wote tukiwa tumeungana kama viongozi, tulenge vile hawa vijana wetu watapata kazi. Tulenge vile wakulima wetu watapata mambo yao ya kilimo iende sawa sawa, waongeze mapato. Tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inasonga mbele, tuwe na matibabu, tuwe na maji, tuweke stima na tuboreshe maisha ya kila Mkenya. Na wauliza jameni, watu wa South Mugirango, mkubali tutembee hii safari pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Mnanipa ruhusa niunganishe Kenya mzima? Hebu nione wale wanasema ni utuunganishe Kenya. Tuko pamoja? Niko na viongozi wengi, lakini wacha nianze na Deputy President Rigathi Gachagua awasalimie. Ye, huyu mimi Rigiji mwenyewe. Nimefika hapa Etago. Unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba tangu nizaliwe sijafika hapa Etago. Hii ndio mara ya kwanza. Na tumekuja hapa tumemsindikisha rais kwa mambo ya maendeleo, mambo ya kuunganisha stima, mambo ya kujenga soko, mambo ya kujenga barabara. Tumekuja hapa kurudisha mkono kwa sababu hata nyinyi mlituunga mkono na mkutachagulia huyu Silvanus Osoro kwa chama cha UDA. Tukirudisha mkono iko makosa? Tukirudisha mkono iko makosa? Kwa hivyo sisi tuko hapa katika Gusiland siku tatu kwa mambo ya maendeleo, na hasa mambo ya affordable housing, kwa sababu nyinyi wa Kisii shamba yenu ni kidogo. Tunataka tumjengee marofa orofa 14 mnaishi huko juu mkiangalia dunia vile inakaa. Muko tayari kukaa juu ya orofa? Mnaangalia Kisii vile inakaa? Kwa hivyo viongozi wa Kisii, kama they are leaders who must support 100% the program of affordable housing, are leaders from this region, kwa sababu hao wananchi wanahitaji hizo manyumba, si ndio? Pia nimekuja kusema asanti kwa huyu kijana Osoro, mheshimiwa. Huyu kijana katika wale wabunge tuko na hawa, ni kijana ako na maono, na mimi na rais tukiangalia, tunamulea, tunapanga yeye huko mbele atakuwa mtu ya maana. Sasa kazi yenu ni kumuombea. Mtamuombea? Na mtamshikilia? Hata mkiona ako Nairobi msipige kelele. Akae huko asaidie rais na mimi, na nyinyi mumchunge hapo nyumbani. Tukiangalia, tukipima na sisi ni wazee, mambo yake mbele iko sawa. Mtamchunga? Mtamchunga? Nikirudi kule Mlima Kenya nisalimiane. Sasa nitaenda na nini, iko dizi? Iko? Iko dizi? Mtanipatia? Alafu mtakuja kutembea huko? Mtakuja siku gani? Eh? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Acha nimuite. Etago oye! Etago oye! Mwanje to soro. Ngora kiama huko yo soro ndarama huko. Ngora kiama huko yo President William Ruto, ngora kiama huko. Ngorokia mahoka Rigathi Gachagua Deputy President. Aye. Emwacha mwezi. Ngomwatiganka. Na kimota gete.
Tokore. Aya. Your Excellency, kwanza kabla sija zungumza na maneno ya kikisi kidogo, ni kushukuru sana kwa kuja hapa South Mugrango. Thank you very much kwa sababu ya hii market. Hii market, watu wangu wanaweza kosa kujua the impact now. Kwa sababu hii market ambayo tunajenga hapa, sio zile market mmezoea kama ile. Ni market. Yani a market. Yani marigiti, tari marigiti. A market. Ndo iwanaine? Market ambayo itakuwa na floors. Market ambayo itakuwa na wifi. Market ambayo itakuwa na ICT hub. Market ambayo itakuwa na choo. Market ambayo itakuwa na maji. Market ambayo kutakuwa na mahali wa mama watakuwa wananyonyesha watoto. So, sio, na itakuwa na floors kuenda juu. Ndo iwanaine? Lakini Your Excellency, wacha ni kukumbusha. Wakati ulikuja hapa na ni vizuri umenisaidia, uliahidi tu vitu mbili, na leo nitaomba ya tatu. Uliniahidi market, na ukaniahidi barabara ya Etago, Ekona, Mogenda, Geteni, Nyamaia. Na sio kilomita mingi, it's about 25 kilometers peke yake. Lakini kwa sababu najua hiyo iko, uniruhusu ni kuombe pia moja. Hiyo mimi najua umeikumbuka kwa sababu iko kwa program. Niruhusu ni kuombe moja. Kuna barabara naomba kutoka Mochengo, ipitie hapo Ayora, ikuje hapo iendelee, itoke Muticho, na iende Maru, iende Suguta. Wasema na wami tuwake? Wasema na wami tuwake? Kwa sababu hii tumemaliza, ninajua hiko, wacha pia hiyo ikue. Kwa sababu wa watu wangu, Your Excellency, katika kura South Mugrango, hii sehemu ya hii, hii sehemu ya South Mugrango, hapa every time serikali ambayo inaongoza, wakati mlikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watu wa hii sehemu ya Borabu ndio waliongoza, na sio hapa Kisii mzima kwa hii sehemu. Na hii time ingine bado hapa, kila mahali wewe ndio uliongoza katika hii sehemu. Tukipewa hizo mbili kwanza, madrusa babingi, tukipewa hizo mbili kwa erebiyawo sere bobe. Erebiyawo sere bobe. Ya pili, Your Excellency, ningependa kukuomba kwa heshima. Tuko na hospitali yetu hapa ya Etago. Yani, Your Excellency, kusema ukweli, leo tukitoka hapa tutembee huko, utahurumia hawa wananchi. Ukweli ama uongo? Hospitali yenyewe inakaa duka. Daktari wenyewe wanakaa ni kama wanauza nyama kwa butchery. Shelf ya madawa inakaa ni kama Mkuu anao sentike. Your Excellency, nakuomba kwa heshima sana, Etago Hospital. Hata siju kama ndaita hospital ama dispensary. Kwa sababu Your Excellency, hao watu wanaumia vibaya. Mimi ninaomba tu, ile wakati tulikuwa tuna campaign, tulikuja hapa tukasema, wakati ule tulikuwa tunasumbuliwa, tutajenga hospitali, baadaye ukafurushwa kwa serikali ikakuwa ngumu. Unajua kuna watu wanafikiria ile siku ulinipea pesa nijenge. Wakaanza kusema usora amepewa pesa, akaenda nayo. Sasa ninaomba Your Excellency, tuweze kujengea watu hiyo hospitali ya Etago, ndio hao watu wangu wanaweza kuinuka. Mwanjana ndio hiyo. Ya tatu, Your Excellency, utaniruhusu tu kwa sababu maneno ni mingi hapa. Tuko na mashule ambazo zinahitaji kuinuliwa. Na kushukuru sana, wakati mwingine ulinipatia pesa, tumeanza kujenga ile shule ya Mariwa Secondary. Ukanipatia milioni tano, nikaongeza milioni tano. Sasa tuko na milioni kumi. Na mimi najua utaniongeza tano nimalize hiyo shule, kwa sababu hiyo shule mimi naipenda sana, nataka inuke zaidi. Na kushukuru pia sana, juzi uliniongeza pesa ya kununua basi ya Ayora Secondary. Na kusema ukweli, tumeilipia sasa hivi, tutaideliver mwezi wa tisa. Katika ile pesa uliongeza, sasa hiyo basi nakuja. MCA yuko hapa anajua hiyo maneno. Lakini Your Excellency, hapa mahali tumesimama huku, kuna shule inaitwa Nyabikondo. Your Excellency, iliitwa Nyabikondo, Nyabikondo inamaanisha monkeys. Iliitwa hivyo kwa sababu, Your Excellency, hapa kuna vumbi, what nini, yani hiyo shule, yani hiyo shule iko chini. Na sasa iko na sister yake ambayo iko chini zaidi, inaitwa Nyangweta Secondary School, ambayo iko hapa ngambo tu. Leo sitaomba sana, ninaomba Nyangweta Secondary,
niombe Nyabikondo, niombe na shule ingine inaitwa St. Linus Girls ambayo nataka niinue. The only girls school. No, there are only two. There are only two girls school in this area. Hii moja inaitwa Moticho Girls, na Moticho Girls niachie hiyo, ninaendelea kukoroga. Lakini hii St. Linus, kuna gorofa tulijenga imekwama katikati, nimesukuma, nimeijenga Your Excellency miaka 5, milioni 3, milioni 3 ndio imeisha. Sasa imeshindwa kuisha. Leo tu niachie tu milioni 20. Hiyo nitamaliza hiyo yote hiyo. Rebi yako sera bobe. Ngendere ko sentige. Aya. Tisa bebe ingeni bebe. Alafu Your Excellency, tuko na location. Tuko na location ingine. Your Excellency, irango rae. Aye, ngori orugari, mazu kuwarua. Sega, noma, ete kuku, kirango ra. Tika nkwa na. Erebija wa sere, bobe. Nimbege tebi, tupia sinkupo uriga, ato motu. Onde buwe nse ugocha nga ya nga ayo taro kwa nekende gose nga intungu watu muna mwana siyasa kete rero tinta iti diyo giga. Aba geni abonsi bago tenaga aba kuwa ne baru uga abu ya nobu orora. Wase barba mento. Intu bono tigato baba nta aba nene. Oroche binte ingo saba o mugambia mako ruga ayo nga ayo mga uge rumu gambi kete. Mugero. Ago kaganga etua. Wase barba mento kake. Tiga arore nga nebinto togo saba. Wase bono. So kara irangora. Aya. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa kuwasiliana. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa sababu ya hizo vitu, na pia ni confirm hapa kwa mbele ya Mheshimiwa Rais, tuko na shilingi vile mumesikia. Mheshimiwa Rais alinipatia 285 million na nimembembeleza niongezee pia milioni 100 ifike 400 million about 385, kwa sababu Your Excellency niko na vijiji 76 katika South Mogrango. Kwa ile pesa ambayo tuko nayo tunaweka stima kwa vijiji about 60. Zitakuwa zimebaki 16. Ukiniongezea milioni 100, kila kijiji itakuwa na stima. Kwa sababu hiyo ndio tunahitaji. Kila kijiji kuwe na stima. Wasema na mami ndo wake. Wasema na mami ndo wake. So sitaki leo niseme maneno mengi. Nataka niwashukuru nyinyi wote sana. Lakini nikushukuru zaidi Your Excellency kwa kushikanisha Kenya. Kwa kusema ya kwamba hata kama siasa yetu inakuanga saa zingine kali, ulileta ile tunaita broad-based government, ukaleta wale viongozi wengine wakuje kukusaidia. Sisi kama jamii ya Mkisi, hata sisi tumeamua kushikana sisi wote. Sisi wote. Kuanzia governor wa Nyamira, governor wa Kisi na viongozi wote. Tushikane ndio tuweze kujenga Kisi County na kila mahali. Erebi yako sere bobe. Erebi yako sere bobe. Igoge nto minute neke. Aya na abekire. Egera bara yibande pa gocha no bobe kakande. Tinda iko iguri yogi. Ni ma yedena botro anyore to koye murunga ni ibinto bikebike bya ito byoborai. Lakini rero akeraba gambi bara. Akeraba gambi bara. Intu bono nto babona bari bande na rocha bande bako bange bintu bisi ni nibosonga ari nga ngano soro kuogera bosonga ke oboriri. Aiga nto tayi ko banga boriri yobwe. Wose bana bameto bage. Intunaba antubona banene umugambi oroche nansigete na amba ibere na erochire gansigete ayo mawo chaka koreta ngo tare kuogorero governor go sotare kuogorero mo bunge go sotare kuogorero mo MCA to chikotige etabye iyo muanjira ndira mangana iyo muanjira ndira mangana iyo Your Excellency nilikuwa nasema Yesu ni bwana, shetani ni kumbafu. So nimeshukuru sana Your Excellency, nikiomba unijibu hiyo nitafurahia sana. Thank you very much. Alafu unikumbukie Your Excellency Sagero ananimaliza. Ananimaliza. Nizoea sana. Sindio? Na unajua kama mtu ni rafiki yako, unamchunga. Sindio? Sasa ameuliza pesa ya stima. Amesema ni muongezee milioni 100. Kuna kazi ingine mimi nafanya hapo mwezi wa 11. Nikipanga hivyo, sita kuongezea 100, nitakuongezea 150. Ndio uweze kumaliza kabisa hiyo sehemu yote, hawa watu wote wakae chonjo. Si namna hiyo? Ameniambia kuna shule inaitwa nini kwa Mangi hapa chini? Eh? Nyabikondo. Si mutafute jina ingine jameni, hii Nyabikondo sasa hii. Eh? Sasa hii Nyabikondo. Si ndio? Wewe mheshimiwa,
huyu contractor ambaye anajenga hapa, nitamwambia aende ajenge madarasa manne kwa hiyo shule yako ya Nyabikondo. Nitamwambia vile vile aende ajenge amalize ile kitu umesema. Hiyo iko hapa Sendinini? Send Linas. Hiyo Send Linas, huyu contractor wangu ataenda amalize hiyo mjengo. Na aweke ikae chonjo. Na hiyo shule nyingine umesema pale pia Nyangweta, nitaenda nijenge madarasa manne. Ndio ikae sawa sawa. Ya gorofa. Nitamalizia hiyo na kufanya hiyo nyingine. Si ndio? Alafu pale kwa hospitali. Mumesema hiyo mahospitali inakaa kama maduka. Sasa hiyo mahospitali nitaenda kupanga vizuri. Na nishamwambia PS wangu hapa ataenda achore vizuri hiyo hospitali, pia tuwainulie, tuwajenge vizuri. So nitapanga hiyo, wewe Osoro utafuatana na mimi. Si umesikia nimesema? Sasa uende upangane na hawa. Nataka siku ile mimi nakuja kuanzisha hii soko ndani ya miezi sita, pia ile hospitali ikuwa imekuwa tayari, hiyo mashule itakuwa imekuwa tayari. So nakuja hapa Januari kuja kufungua hizo mambo yote. Si ndio? Si unajua huyu jamaa ananisaidia kazi? Si mtu akikusaidia hata wewe unamsaidia? Kwa hivyo ile kazi yote amesema naweka sahihi. Ile barabara tu ndio amenipigisha kona mpaka nimesahau, alisema sijui inatoka wapi, kaenda kona gani. Hata hii nilikuwa nafikiri inaenda mpaka Nyamai ya peke yake, ameongeza bali nyingine inaitwa sijui Mochengo, sijui Anyora, oh Boticho. Sasa wacha niende kwanza nifanye geography, nione hiyo hiyo barabara inapitia wapi ndio nipangie nyinyi. Tumeelewana? Lakini kwa sababu mmeniambia, nitaweka katika mipango yangu. Tumeelewana jameni? Wacha nichukue nafasi hii niite governor wetu Mheshimiwa Simba Arati awa. Aya. South Murango hoye. South Murango hoye. Mbia mole. Na mwaso kamwenzi. Your Excellency, kwanza tunashukuru kwa sababu ya kuja Kisii. Na particularly hapa South Murango. Kwanza Your Excellency, nataka niseme tunashukuru wewe Osoro kuja Yaga. Mheshimiwa Rais. Huyu kijana wetu ambao umepea chief whip. Kuna kitu naita waikarakaria. You know tunasemaje kizungu? Waikarakaria. Yeah, you know what? Ukarabati. Ana amefanya mzuri. Tunashukuru kwamba ulipia yeye na hiyo kiti. Wacha endelea kushikilia na uhakikishe kwamba haya abantu aminto. Ikina kitu gani tie? Tarivo. Yani ese igiebe na magendro katoko koraki? Tukuliki. Mo wanja moigo? Igo. Nchoma, Your Excellency, you allow me to speak this one in Nyeke Gusi. Abantu aminto. Ya nkunyara kangese igi ndo yonsi tuko tuwara. Ne yoko geranga magendra chonsi po girango. Yani na engo dengo Osoro esegi mambi maragoba. Imanyenga bugirangero ya rakorek ya ravire. Mu wancha boygo. Lakini kero tubuata ine. Obomo. Etogo sikuno ena abantu aba bande. Osebono. Iga abantu amintu nta etemba sabe. Uwanje kwaino. Mwenzi. Tubuatane buno montoyo omo omugusi especially abababu grango. Ogende wachi omugenda mpaka Nyamaiya. Parate koliziki. I'm so happy that the president has promised that etago ekona Nyamaiya omugenda. Omugenda Your Excellency kuna maji. Kuna maji hapo. Na hii maji ya Mekubo. Hapa Bomachoge Burabu. Hii maji it can serve this place. Kwevo is something that you can be able to talk about it because we are sure it can happen.
Kwa sababu watu wetu vile nilisema Your Excellency hapa, shida tuko na shamba kidogo. Na jioni mtu anachukua fertilizer anaweka kwa chai. Mvua inanyesha, vile unajua mvua iko, maji inaenda kwa springs. Watu wanachota, ndiposa tuko na kansa nyingi na magonjwa mengi. Tukipata maji piped, itasaidia kupunguza vifo ambavyo tuko navyo hapa. Wacha niulize, nyinyi tu mniambie, matanga ambayo yanakuwa kwa ward ni moja kwa wiki, ni moja ama ni mbili ama ni tatu? Ngipi ngapi? Moja? Mbili? Tatu? Karibu tano, Mheshimiwa Rais. One ward times 45 wards, hiyo ni karibu 700 per month. Pa wacha tu tuweke kwa week times 4. Hata kama ni watu 10 watu ambao wanakufa hapa kisini wengi. Tunaomba tafadhali, vile niliomba jana, tufanye uchunguzi tuone. Kwa sababu pia sisi tunahitaji tukipiga kura ambayo inakuja, tunataka tuone kama tutaweza chapa mbili. 2 million. Ndiposa na wewe ukuwe na usiwe na wasiwasi. Ama namna gani? Lakini pia nataka niseme hivi, sisi hatujaingia katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Sisi nataka niwaambie sasa, ODM imepeana watu wake na Mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono? Sasa mimi kama mwenyekiti ama naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM, deputy party leader, Mheshimiwa Rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Na hii mambo ya mbele tutapanga tukifika 2027. Kama hao wangwana watakoroga wewe UDA, ODM, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi, tunakaribisha wewe tufanyishe wewe interview, tufanye maneno tumalize.
aka make sure e university abekiro aiga mugirango mugane tie university tiango ndoro soko boko yonye university mugane Your Excellency, so be it. Sisi, kwa sababu is a branch of University of Kisi. Ni campus peke yake. Tukipita, tunapitia hapo. Uangalie, yo campus tuwane kama utafanya. Asanteni na Mungu awabariki. Asante. Mama Donya. Aya, asante. Aya, tuende hivi, tuende hivi. Chiswita atimbi ya mole. Aba gaka baitombi ya mole. Aki koruge sanso aso soro. Tindiko rakanege chipsi. Yani tari nyomba. Tari nyomba. Otara nere. Tari vianga rakana. Kaki ningirana naende magega. Inche na tabe no soro. Mundu kumundu. Kwa zanaki. Igo kobera sobo kebole. Igo kobera samba genderare. Igo kobera soko nyore bintu namna gani. Tari yoko bera sege, tari kiyomete pa. Your Excellency, kisi mimi nangangania wa mama wapate maji. Tukiwa wasafi, ata wazee wanafurahia. Nangangania wa mama wapate street lights. Hakuna njia tutakuwa na soko, Your Excellency, bila stima, bila choo. Na lazima tuoshe matunda na maji. Na kwa colleges mingi za kisi TVET. Azina street light. Abana baisike mbago chekuliri bago tarabotuko. So mimi siombi vitu mingi, maji tu, street lights, na watoto wetu wapate heshima wasichana, mtu asiwa defile, watoto watembee vizuri, kinde gaiga na beli yogidi aki. Omongino ngani ometa sagoru na sao koraki. Asante sana Your Excellency. Abantu wa mintu mbiyamole naende mbalenga wache the William Ruto mbalenga wache the William Ruto mbalenga wache to soro abagirango kwanza tigamba tebi mbiyamono esenge nchiyoko to umumura umumuromo sacha boli umumuroyo koro kuo soro no umumuromo le muu Boma itomo ntomo lemu. Omo muroyo nomo ntomo lemu. Igari bunge. Lilito take tomo ntoko chiko konya William Ruto. Okoreta baraibonsi yamo. Omo ntorate nenye nse ekire kiri. Omo ntoko rangeli nomo ntoko lukuo soro. Igonko baake rambu yamo no. Esenge nchoko tomo muroyo kukuo soro. Ya pili mheshimiwa rais, mimi nataka kukushukuru kwa sababu ya kukuja hapa South Mogirango. Jana tumekuwa kule Kisii na tumefungua cancer center ambaye itasaidia watu wetu kwa huu ugonjwa wa cancer ambao umetusumbua sana. Tulikuwa kule kwangu tukafungua barabara. Leo tuko hapa kufungua soko tena tufungue barabara. Mheshimiwa rais, mimi nakushukuru kwa sababu hapa umeamua ni maneno ya maendeleo na Kenya sasa itasonga mbele kwa sababu umeunganisha kila mtu ili tuweze kufanya kazi pamoja. Cha muhimu zaidi mheshimiwa rais, nataka kukushukuru kwa sababu umeamuru wale watu wa higher education. Hii maneno ya fee structure ilikuwa imesumbua wazazi, hawakuwa wanajua ile pesa wanalipa kwa sababu pesa ilikuwa imewekwa ni pesa nyingi sana. Lakini sasa umesema wawekewe ile pesa wanapaswa kulipa. Kama ni shilingi 20,000 walipe shilingi 20,000. Kama ni shilingi 13,000 walipe shilingi 13,000. Hiyo ndio watu wa Kenya wanataka. Wosena kimotagete. Wosena kimotagete. Tokorega sina Ruto. Na Osoro. Na Baraibande. Mbiyamono sana tiganya sawa sesenye. Asante. Asante. Asante sana. Na wakwa nire mbiyamore. Mbiyamore naende. Wacha tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Biamono sana,
Mimi ninaitwa Mheshimiwa Zahir Janda, mjumbe kutoka Nyaribari Chache. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kufika hapa kaunti yetu ya Kisii. Mheshimiwa Osoro ni ndugu yangu na yeye ndio bodyguard yangu katika ile bunge la taifa. Mtu akinikwaruza kidogo, Osoro wako hapo na sisi. Asante sana Mheshimiwa Rais ya mwisho. Hawa watu wetu hawa wa housing wanafanya kazi mzuri pamoja na Rerek. Asante sana, Mwenyezi Mungu wabariki. Ayandika na barongo hapa. Abagirango bami ntombu ya mole. Mbuyamore zeri edari ya Yesu. Ngoro kia soko pokonye kwanchete William Samoe Ruto. Mbuyamono sana. Mheshimiwa Rais, ni ruhusu kwa niaba ya constituency jirani ya Bomachoge Borabu nipige asante sana. Omo girango akipata, omo gusio korireki, amepata. Lakini Mr. President, ningependa kukuweka on notice. Nimekuwa nikivumilia sana, nikiona, omo Getutu anapata, omo Nyamira amepata, omo Machoge wa the other half amepata, omo girango korireki. Mr. President, ukikuja kwa constituency yangu ya Bomachoge Borabu kwe tayari, nitakuwa na list kubwa sana ya yale ambayo watu wangu wanahitaji. Mbiyamono, awa girango, wa minto mbiyamono, asanti nye sawa sisemi. Kwa na senator, huyu mchana ni senator wetu, nominated, kutoka kwa Kisii. Bogirango oye! Bogirango oye! Na hapa kwa niri mbiyamore, inche no mocho korobu hapa girango. Noona menya enyo, chinyo mbachi amo nyangiro gorari ya etago. Naende mama no arenga konya kosomia bana baito gaiga kormoticho girls. Na inje nabone karakare tiga omweshimiwa president ya kange keroge kekia nominated senator. Mweshimiwa Rais, ningependa kushukuru ukiangalia hapa vijana wa Kisii wamejipanga. Na watazidi kujipanga ili na sisi tukue uko mbele Mweshimiwa Rais. Una mondo chaiga nonye kindo mwengo obonge bonge bwo soro. Na lakini bona senge nchoto takwane no soro tigandore go sega sorankera kera beka masakara ega sorankero ngo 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 bona moracha mwezi ngongo chora ngongo tiga mbuya mono aya niko hapa na Clive Gesairo bunge wetu wa kutoka kule Itutu Masaba abantu baito betago mbuya mole Njengo ruko Cliff Gisairo engoko Abagirango timaitinga kimwatogeta Abagiranga bange nyamira bare mutarenge ko bona ringa ngane no soro uyo Osoro no musani one nindo chubina ko barwanira Igo mutugeke Na simba nere mutugeke Moko bana obomo Na omoko nyaranga gusiya asukire go chimoto Kwa hivyo mshirikiane mfanye kazi Una abantu ba Kisii County. Your Excellency asanti sana kwa kufika hapa. Mimi nilikuambia nilikuwa nakufuata Kisii County nione ile wanapata. Na nimeona kweli ninakungojea huko leo. Ukifika Borabu ninakungoja. Asanti sana. Niko na mbunge wetu wa Bonjari jameni huyu mungwana anaitwa Ochoke. Ogirango mbiya mole. Mogogete. Omaide kale. Bogirango na Bonjari chialenga moiga. Taibo. Tukawa wange, tukagawanua. Lakini amatawa motole. Osoro no musani ale, osoro no murayo muya, mubuadisie, musabere akonye kenyuru. Kirebuga ngo yakire goro gusi yakire goro. Abara ibons piba gusi, gusi kisi na nyamira tuwa ne tokore gasiamo. To sabere, to buatanie, tago to tenganisha. Nga motole. Na jaga koran kigena to bugirango, na inje bonjali yo karabo. Your Excellency, Your Excellency, the issue of unemployment for the youth, wamejaa sana. Tuzungumzie maneno, vijana wetu wapata ajira, asante sana, na Mungu atubariki. Wacha ni muite mbunge wa kutoka Kinango. Asante. Anaitwa Mheshimiwa Zakaria Kwenye. Asante. Asante. Wananchi wa South Mugirango wa mjambo. Mbuya more. Asante, napenda kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii rais. Kwanza niwaletee salamu kutoka Kinangop. Mimi ndio mjumbe wa Kinangop iko Nyandarua County. Na nashukuru ya kwamba hapa Kisii mmeamua kwamba tunajiunga sisi wote na Kenya mpya
ambapo kila Mkenya atajihisi kuwa Mkenya kwa sababu hii taifa ama taifa hili ni letu. Kweli si kweli jameni? Jambo la pili, tunashukuru rais ya kwamba umerudi hapa mashinani na miradi ya maendeleo. Na hapa Kisii umebarikiwa kweli. Hakuna hata mmoja wenu anastahili kuachwa nje ya serikali. Tena jambo la tatu, umetupatia kijana shujaa ambaye ni chifu ipama kiraja katika bunge letu la taifa. Bwana Osoro ni baba yao. Mpigieni makofi jameni. Na muendelee kumsupport kwa sababu we have a leader in him for today and tomorrow and the days to come. Na msishangae miaka isikienda vile mimi naona hapa vile rais amesema labda kesho bendera ya rais inaweza toka hapa South Mugirango. Inawezekana iwezekani. Kwa hivyo muendelee kumshikiria, tunashukuru sana rais na muendelee kumuombea ili ya kwamba Kenya yetu isipate shida kama ile tulikuwa tumepata juzi. Nyinyi vijana niwaambie, we have a bright future, we cannot afford to destroy our country kwa sababu Kenya hii ndio yetu, hakuna mahali pengine pa kuambia. Mungu awabariki, tunawapenda sana, asanteni. Niko na mbunge wa kutoka Kuria anaitwa Maisori Kitayama. Aba kusuhi beito mbuya mure. Mbuya mora ye. Mbuya moho yere. Esi muchire abaru. Muchire abaru sana ye. Omo sa chono abaha nchere. Momba nyeriko kweri. Esi momba sa chono abaha nchere. Penyu momo hanchere. Momo hanchere. Mugenderi kumugotera agotanie kibara kino ge Kenya hamwiture na unigu kurukuri ya harangu tunande mbatebi ganduche na nigure momanyere gusabibinto aka ningwa begia mangana meya gayo bona nangu chande ngekuria yake mugutunamba tebi mbakwani ni chamba keri mohanchiro mugakono momogotera momosaberi kiarombo ya kere. Amina asante. Echate mpigeni makofi. Tuko na solicitor general wetu mheshimiwa Shadrack Mose, mpigeni makofi. Tuko na huyu kijana anaitwa Kiborek. Huyu ni mbunge wa kutoka kule Mogotio, mpigeni makofi. Tuko na MCS wetu bwana Felix kutoka Chitago, mpigeni makofi. Tuko na Ajira kutoka mahali hapa, mpigeni makofi. Tuko na Oyari kutoka Getenga, mpigeni makofi. Na tuko na Kenyanya kutoka Tabaka. Watu wa South Mugirango, niko na ambassador wetu hapa, huyu ndugu yangu. Namjua huyu? Eh. Hey. Anatosha matoshi. Mnasema ni mpange? Mahali fulani? Haya ndampanga. So watu wa South Mugirango